Kamati hii imekuwa ikifanya vikao. Je, tutaona matunda yake hivi karibuni ama la? Asubuhi njema Clifford kutoka upande huu wa pili ambayo kwa kweli ni majengo ya bunge, na ni kweli kamati hii imekuwa na vikao mwaka jana kuhusiana na kuchunguza utata wa vifaa hivi vya afya ambavyo vilisambazwa kwa kaunti mbalimbali, ikibainika kuwa baadhi ya vifaa kufikia sasa havifanyi kazi, na wakati ambapo mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye ni Wycliffe Oparanya alipofika mbele ya kamati hii akiweka bayana kwamba hawakuhusishwa katika swala nzima la kandarasi. Lakini hii leo kamati hii kwa mara ya kwanza mwaka huu ilikuwa imekutana na waziri wa afya ambaye ni Cecily Kariuki kuhusiana na kampuni ya Seven Seas ambayo ilikuwa imepewa kandarasi ya shilingi bilioni 7 ili kuweza kusambaza mfumo wa data wa kuhifadhi data kwa njia ya teknolojia. Lakini mwenyekiti wa mwenyekiti wa kampuni hii ya Seven Seas ambaye ni Mashari alielezea kwamba hii kandarasi baada ya muda ilipata kusitishwa, na ambapo wanasema walikiuka baadhi ya sheria za kandarasi na kisha hawakulipwa pesa zote. Lakini hii leo waziri wa afya ambaye ni Cecily Kariuki hakuweza kuelezea ni kwa nini kandarasi hii iliweza kufutiliwa mbali. Sasa kamati hii chini ya mwenyekiti wake Fatuma Dulo ikitaka mwanasheria mkuu ambaye ni Paul Kiara kuweza kufika mbele yake kuelezea ni kwa nini kandarasi hii ya Seven Seas iliweza kufutiliwa mbali. Na wiki hii siku ya Alhamisi waziri wa afya ambaye ni Cecily Kariuki na Paul Kiara ambaye ni mwanasheria mkuu wote watakuwa wakifika mbele ya kamati hii, na siku ya Jumanne vile vile hii kampuni ya Seven Seas itakuwa ikifika mbele ya kamati hii ili kuweza kuweka bayana kwa nini mfumo huu wa kuhifadhi data kwa njia ya teknolojia na ambao ulistahili kwenda pamoja na vifaa hivi vya afya uliweza kusitishwa. Lakini tuna matumaini kwamba kaunti mbalimbali zitaweza kunufaika na hivi vifaa vya afya zaidi na zaidi. Clifford kwa studioni. Shukran sana Elizabeth Mutuku kutoka majengo ya bunge vikao vya